for Gilgi, we are purchasing the things that the Jenga manzi. Nataka kujenga pale amani kwa somo hivi, nataka kujenga kitchen na store. Ndio tunapurchase thank you very much for your contribution. The kitchen ndio inaanzia kujengwa. Today we have done the mbao zote za chini, ndio hizo zimewekwa na za kando, mabati yote ya kando imewekwa na roofing.